Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na mkombozi wa maisha yangu. Ninakusalimu wewe katika jina la Yesu Kristo. Basi ningependa kuzungumza na moyo wa mtu jioni ya leo kutoka kwa kitabu cha Yeremia 17 pale mstari wake ni wa 5. Nasema, basi Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Yule mtu ambaye ameweka tegemeo lake kwa mwanadamu amelaaniwa. Unategemea nini mtu wa Mungu ili upate kuishi, au unamtegemea nani katika maisha yako? Wengine wanategemea waganga. Usipomwendea akupatie mitishamba ili biashara yako iendelee, wewe si mtu tena. Usipoendea mitishamba ili katika ndoa yako, usipoiendea mitishamba ili ushike au kamate mume wako katika ndoa, huwezi ukaishi. Usipomwendea mganga ili uharibu maisha ya wale wengine, hauwezi ukaishi. Mtu wa Mungu, umelaaniwa kabisa. Wengine wanategemea biashara zao kutoka Monday to Sunday, bado wanafanya kazi badala ya kwenda kanisani kuabudu, badala ya kwenda kumtafuta Mungu, wanakimbia wakienda kwa biashara zao. Haleluya, maana zimekuwa tegemeo. Si vibaya, kumbuka kutegemea biashara yako, ila ni vyema sana kumpatia Mungu nafasi. Wacha biashara iache kukaa kana kwamba ndio Mungu wako mkubwa. Haleluya. Umelaaniwa mtu wa Mungu iwapo wategemea vitu za aina hiyo. Wengine wasipokaa na masponsa hawawezi wakaishi. Unategemea sponsor akulipie karo ya shule, akulipie watoto school fees, ili upate chakula na mambo mengine mengi. Unategemea sponsor, na wengine masponsa ni wazee wa watu. Haleluya. Kwa hivyo umelaaniwa wewe mtu wa Mungu. Wengine wetu wanategemea wachumba wao. Angalia hapa, wakati haukukuwa na ndoa, wakati haukukuwa na mchumba, ulishinda kanisani, ulikesha kanisani, ulifunga sana ili Mungu akubariki na mchumba. Lakini siku hizi kwa sababu ulishapata mchumba, huwezi jikuta tena kanisani, kisa na sababu mchumba. Haleluya. Kwa sababu una mchumba, ulishapata kile ulikuwa unataka, hauna haja tena na Mungu. Tegemeo lako umeweka sana kwa mchumba wako. Amekuwa Mungu kwako, na wakati haukuwa na yeye ulikuwa unalia sana. Haleluya. Umelaaniwa mtu wa Mungu. Rudi tena kanisani. Rudisha tena tegemeo lako kwa Mungu. Kumbuka ndiye aliyekupatia huyo mume. Kumbuka Mungu ndiye aliyekupatia hiyo kazi uko nayo. Kumbuka Mungu ndiye alikupatia watoto, na ndiye alikupatia kile ulichokihitaji, mtu wa Mungu. Wengine hapa watoto wamekuwa kizuizi, wamekuwa kitegemeo sana. Kwa sababu ulishambarikiwa na mtoto, huwezi kimbia tena kanisani, na wakati haukukuwa na yeye ulikuwa unaambia Mungu, nibariki na Samueli, nikumbuke vile ulimkumbuka Ana. Na kwa sababu Mungu alikupatia mtoto, wewe ulishamsahau kitambo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati haukuwa na mimba ulishinda sana kanisani, Mungu nibariki na mimba, Mungu nikumbuke
kama vile Sara nipate mimba. Na wakati ulipata ile mimba, wewe na Mungu kwisha. Siku hizi mimba haitaki uamke mapema. Siku hizi mimba haitaki uende mahali isipokuwa kukaa kwa nyumba na kuendelea kuweka tumaini lako sana kwa mimba yako. Haleluya. Amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa. Wengine lazima tuuze miili zetu ili tupate kula, ili tupate mahitaji ya kila siku. Lazima uuze mwili wako. Umelaaniwa mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumaini lako umeliweka kwa nani, mtu wa Mungu? Tumaini lako umeliweka kwa kitu gani? Tegemeo lako umeweka wapi, mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanaendelea kusema, yule mtu amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake amelaaniwa. Yule mtu amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake amelaaniwa. Haleluya. Ni kitu gani umekiweka kuwa kinga lako? Ni kitu gani umeweka kuwa kinga lako au cha kukulinda wewe mwanadamu? Wengine wameweka kinga kwa anointing oil. Wengine kinga zao ni vitambaa za manabii. Wengine kinga zao ziko kwa maji, ziko kwa stika, ziko kwa vifagio. Kinga. Wengine wamevalia mamikufu huku. Wengine kwa wallet zao wameweka manini kule, wameweka mastika kule. Lazima ukienda kwa kazi yako ubebe anointing. Wanawake, vibeti vyenu vinakaa anointing saa yote. Kisa na maana mkinge kazi zenu. Kisa na maana mjikinge kutoka kwa wachawi. Na wakati mnaanza kutoa ushuhuda, amusemi Mungu ametenda kupitia kwa anointing. Mnasema hii anointing imefanya kazi sana. Hii anointing imenilinda sana. Kupitia kwa hii anointing nimebarikiwa sana. Kupitia kwa anointing biashara zimeinuka sana. Wengine stika. Unaambiwa bandika kwa kitanda yako uache kuota ndoto mbaya. Ile siku umebandika, mapaka haziondoki kwa kichwa yako. Manyoka haziondoki kwa kitanda. Na hiyo ndiyo kinga yako. Na unaambiwa ni kinga. Wengine mapete, mtu amevaanisha mapete. Haleluya. Unavaa pete mwili mzima. Wengine kwa viuno tumefunga vitu vya ajabu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine unamkuta kwa klabu. Na ukiangalia kile kiko kwa wallet yake ni kitambaa ya nabii. Ni mlevi kupindukia, kitambaa ya nabii iko kwa wallet. Itakusaidia na nini? Umelaaniwa. Wengine wanasifu vifagio. Wengine wanasifu maji, sijui maji yalinifanyia. Si eti kwamba unamtegemea Mungu lakini unategemea maji. Si eti kwamba tegemeo lako liko kwa Mungu lakini liko kwa kifagio. Si eti kwamba umeokoka Yesu Kristo ni Bwana lakini vitambaa vya manabii umefunga kila mahali. Zingine tumefungilia kwa tumbo na vifua. Haleluya. Lakini mapepo uko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tunakimbia kwa waganga ili tupatiwe vitu mbalimbali vya kutukinga tusikufe. Umelaaniwa wewe. Siku yako ikifika utakufa tu.
Na kama ni kurogwa tu kama ni kurogwa, ukiwa na hizo vitambaa, ukiwa na hizo mastika, umerogwa tu. Maana hizo ndizo vitu unazotegemea. Hizo ndizo zile vitu unazozitumainia. Si ajabu ukisikiliza maushuhuda mingi. Stika ilifanya. Niliweka stika kwa kazi yangu. Wachawi wote wakakimbia, unanjuaje walikimbia? Stika, kumbuka, ni Mungu ambaye hana macho. Ako na macho na haoni. Ako na mdomo lakini hawezi akazungumza. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kifagio unafagia mashida za kwako zikuondokee. Kumbe ndio umefagia baraka ziondoke kwenye maisha yako. Ukijifundisha kumtumainia Mungu, ukijifundisha kumtegemea Mungu, ukijifundisha kuweka Mungu kuwa kinga lako, hautapata shida, hautapata tatizo. Hakuna mashida yatakupata mtu wa Mungu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema, na kwa kuta zako nimeweka walinzi. Katika kuta zako nimeweka walinzi wasiosinzia, wasiolala. Lakini wewe umeweka kinga kwa mfuko. Unalala nayo, na mashetani pia yako kwa kitanda, hayaondoki, unalala tu nayo. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kumtumainia Mungu. Jifundishe kumtegemea Mungu. Jifundishe kuweka Mungu kuwa kinga yako. Maana ndiye akulindaye uingiapo na utokapo. Mganga hawezi akakulinda. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Kinga yako ni nini, mtu wa Mungu? Ni nini inakinga maisha yako? Ni nini hiyo inalinda maisha yako? Wengine tumekatakatwa miili kila sehemu, kila kona, kusudi na lengo tusirogwe. Lakini umerogwa tu ukiwa na hizo mikatakato. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema hivi, yule mtu amtegemeaye Bwana amebarikiwa. Na maandiko yanasema, watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Haleluya. Umepotea kwa njia gani, mtu wa Mungu? Nani alikudanganya atashikilia maisha yako? Nani alikudanganya hutawahi kufa? Ni nani alikudanganya lazima uwatumie watu wengine ili wawe kinga ya maisha yako? Haleluya. Lazima ukae na bodyguard ndio usiuliwe, ndio usikufe. Si vibaya, lakini ukiuficha uhai wako kwa Mungu, ukimtegemea Mungu, utakaa salama. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, maandiko yanasema, yule mtu amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu, amelaaniwa. Umemwacha Mungu, umemsahau Mungu, unategemea mwanadamu, umelaaniwa. Mtu wa Mungu, umelaaniwa. Sikiliza, maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema ya kwamba yule mtu amtegemeaye mwanadamu atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari unjapo, mbali jani lake litakuwa mbichi. Wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo kuna baraka katika kumtegemea Bwana. Kuna baraka katika kumtegemea Bwana, maana maandiko yanasema yule mtu amtegemeaye Bwana atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mto, ambapo huu mti majani yake yanakaa kuwa mabichi. Hata ule mto ukikauka, majani ya ule mti ni mabichi. Ule mti uzaa kwa wakati wake, na ule mti hata kukiwa na uchache wa mvua hauwezi ukanyauka kabisa, na matunda unazaa kwa wakati wake, na huwezi pukutisha matunda yake, na hayawezi yakamwagika kabla ya wakati wake. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kubarikiwa, weka tumaini lako kwa Bwana. Ukitaka kuinuliwa, weka tumaini lako kwa Bwana. Na ukitaka kuishi, weka tumaini lako kwa Bwana na wala sio kwa wanadamu na hizo vitu zinginezo ambazo tunazitegemea. Haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba yule mtu amtegemeaye, haleluya, amelaaniwa anayemtegemea mwanadamu, naye atakuwa hivi. Anayemtegemea mwanadamu atakuwa hivi. Atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu, na atakuwa kama fukara nyikani. Kwa hivyo ukiwatumainia wanadamu, ukitumainia vitu ambavyo havina maana, ukitumainia hivyo vimungu ambavyo viko na macho na haviwezi vikaona, viko na mdomo na haviwezi vikazungumza, maandiko yanasema utakuwa kama fukara masikini, kama fukara nyikani, yaani masikini kabisa. Mambo yako yote yatakauka, mambo yako yote yataharibika, utahangaika huku na kule, utakaa kama mtu aliyelaaniwa. Haleluya, maana unategemea mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Ni heri wamtumainio Bwana, kweli wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Ni heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka, watapata baraka, watapata baraka, watapata baraka, watapata baraka. Basi Bwana Yesu akubariki na akutendee mema. Sijui kuna mtu pale ambaye amesikia neno na angependa kubadilisha mawazo yake na kubadilika na kumgeukia Bwana Mungu wake. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi, uovu na makosa. Futa majina yangu kwenye kitabu cha mauti, ukaliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Nimekubali ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Nimekubali Yesu, unitawale. Nitawale Bwana, badilisha akili zangu, badilisha mawazo yangu. Asante. Ninakushukuru na kutukuza Bwana, maana wewe ni mwema. Asante kwa neno lako. Asante kwa msikilizaji. Asante kwa ajili ya kila mmoja aliyefikiwa na hii sauti. Sema na watu wako, nena na watu wako, zungumza kwa masikio yao Bwana. Waelekeze Yesu wa mbinguni, wape mwelekeo Bwana wa mabwana, maana wewe u Mungu mwaminifu, hakuna aliye kama wewe. Tusaidie tukakutegemea Bwana, tusaidie tukakutumainia wewe Bwana wa mbinguni,
maana katika kutegemea wewe kuna baraka, kuna mafanikio. Amina. Bwana akubariki na akutendee mema. Shalom, shalom, shalom.